Duncan Maina Madenge, mbunge wa Nyeri mjini. Na nimekuja leo kwanza kupata baraka kutoka kwako Papa Askofu. Ya pili, nimekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gekoyo, Embu na Meru, sisi rais chagua kwa hiari na kwa imani. Na imani yetu rais haijashuka. Tunaamini ya kwamba hii safari na hii serikali tuliunda pamoja, tutatembea pamoja paka mwisho. Na mheshimiwa Karuma, karibu. Hata sisi hatutoki, tunakaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu. Sisi tunaamini siasa ya watu wetu. Na rais, tunafikiria tukiangalia kwa sasa umepata ile formula ya kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya. Karibu vile tulikuwa wakati tulianza, tulipopata independence. Tuko nyuma yako, tunaamini na tunakuombea ya kwamba Mungu akuongezee wema wake, akuongezee hekima, akuongezee neema, na mwisho kabisa akuongezee rehema yake ndio utuongoze kwa njia inayofaa. Asanteni. Mundadipa salamu, nirudishe Nyeri. Asanteni, Mungu awabariki. Baba wetu Askofu, Askofu Lelei, na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues,